Leo ni Jumapili ya tano ya Pasaka ya mwaka B. Tunaendelea kumshangilia Kristo mfufuka aliyeshinda dhambi na mauti, ametuweka huru, ametukomboa. Na leo Kristo mfufuka anajidhihirisha kama mzabibu wa kweli na sisi kama matawi yake. Hivyo Kristo leo anatualika tuwe na muungano naye, tukae ndani yake naye ndani yetu, ili tuendelee kuzaa matunda mema. Katika somo la kwanza tumesikia Paulo kwa mara ya kwanza anaunganika na jumuiya ya Wakristo waliokuwa Yerusalemu baada ya kuongoka kwake, na anatambulishwa na Barnaba. Mtume Paulo ambaye alizaliwa kule Tarso na baadaye akajifunza Torati au sheria au maandiko matakatifu katika mji wa Yerusalemu, baadaye alihitimu na kuwa mwalimu au rabi. Hivyo alikuwa mwaminifu kwa sheria na alikuwa mwaminifu kwa dini ya Kiyahudi, dini ya babu zao. Wakati Yesu amepaa mbinguni na baada ya wanafunzi wa Yesu kushukiwa Roho Mtakatifu, walipata nguvu na ujasiri wa kumshuhudia Kristo mfufuka katika maeneo mbalimbali ya mji wa Yerusalemu. Lakini Wayahudi wale ambao walimua Yesu walianza kuwakamata wanafunzi wa Yesu, walianza kuwatesa. Na Mtume Paulo kabla ya kuongoka kwake aliwachukia Wakristo kwa sababu aliamini kwamba ni wapinzani wa dini yao. Aliwaona kama wazushi. Aliwaona wanaenda kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Hivyo wanastahili kuadhibiwa. Wanastahili kuangamizwa. Hivyo Ukristo ukaonekana kama tishio. Na ndipo sasa alipoomba ruhusa kwa wakuu wa baraza la Kiyahudi ili aende Dameski awakamate Wakristo na kuwafunga. Kenda alipokuwa njiani, Bwana Yesu alimtokea na akabadili maisha yake. Na baada ya kubadili maisha yake aendelea, alianza kumshuhudia Kristo kule Dameski kama mwana wa Mungu. Lakini Wayahudi wenzake waliokuwa wapinzani wa Kristo walitafuta namna ya kumwangamiza. Lakini leo tumesikia kwamba kwa mara ya kwanza kabisa
anaungana na Wakristo wa Yerusalemu, lakini Wakristo walikuwa bado wana mashaka na wasiwasi naye, kwa sababu walikuwa wamesikia habari zake kwamba alikuwa anawatesa Wakristo. Lakini Barnaba, moja ya Wakristo walioongoka na kumwamini Yesu, aliwathibitishia Wakristo kwamba kweli Paulo ameongoka, ni mwenzao, amemwamini Kristo, na ndipo walipompokea. Na Mtume Paulo basi akaendelea kumshuhudia Kristo kwa nguvu pale Yerusalemu, kuhakikisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba alifufuka. Lakini wale wapinzani wa Kristo ambao hawakutaka kusikia habari njema walitaka kumwangamiza, kwa maana waliona kwamba amewasaliti, alikuwa ni mwenzao, lakini amewasaliti kwa kuongokea Ukristo. Na ndipo waumini wakafanya mpango ili atoke Yerusalemu, sija kauawa, aende kule Taso. Na tunaambiwa kwamba baada ya kuongoka kwa Mtume Paulo, amani ilipatikana miongoni mwa Wakristo au katika kanisa, na watu wakawa na furaha, wakaishi kwa amani. Pengine hata sisi tunafanana na Mtume Paulo, pengine kabla ya kuwa Kristo tuliishi maisha yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, lakini Mungu alituita akatia imani ndani mwetu, hivyo neema yake ikatuvuta tukamwamini Kristo. Hivyo nguvu ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko matendo yetu mabaya. Mtume Paulo alikuwa pengine mdhambi mkubwa, mbele ya watu alionekana ni mdhambi muuaji, lakini aliongoka akawa mhubiri mkubwa, kuwahubiria mataifa, watu wengi wakamwamini Kristo kupitia yeye, na yeye akawa mtakatifu. Hivyo yule aliyekuwa mdhambi mkubwa amepata kuwa mtakatifu mkubwa. Hivyo na sisi basi tunaalikwa tubadilishe mwenendo wa maisha yetu, tuache dhambi, tuungane na Kristo ambaye leo hii anatualika tukae ndani yake, ili naye akae ndani yetu, tupate kuzaa matunda. Mtume Paulo alipokuwa na watesa wa Kristo, alikuwa anamtesa Yesu. Siku ile Yesu alipomtokea, alimuita, "Sauli, Sauli, mbona wanitesa?" Naye akauliza, "Wewe ni nani?" Yesu akajibu kwamba, "Ni mimi Bwana." Hivyo basi tunapowatendea wenzetu mabaya, tunakuwa tunamtendea Yesu. Na tunapowatendea wenzetu mema, tunakuwa tunamtendea Yesu. Hivyo tujiulize kwamba ni namna gani tunavyowatendea wenzetu, jirani zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, wanafamilia wenzetu, tunawatendea namna gani?
vyovyote tunavyowatendea iwe vizuri au vibaya, basi tunamtendea Yesu. Lakini tukiwatendea vibaya, tunakuwa tumejitenga na Yesu aliye mzabibu. Tukiwatendea vizuri, basi tutakuwa tumeungana na Yesu ambaye ni mzabibu na sisi ni matawi. Hivyo basi, fanye kila jitihada ya kumshuhudia Kristo katika maisha yetu ya kila siku, kwa maneno na matendo yetu, kama vile ambavyo Mtume Paulo alivyomshuhudia Kristo kwa ujasiri baada ya kuongoka. Sisi kama wabatizwa tuna wajibu huo wa kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yetu. Tuna wajibu wa kuhubiri habari njema na kutangaza juu ya Kristo mfufuka katika maisha yetu ya kila siku. Katika somo la pili toka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, Mtume Yohane anatuhimiza tuwe na imani thabiti kwa Yesu, na imani hiyo tuiweke katika matendo, hasa kwa kuwa watu wenye upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Hivyo anataka imani yetu iwe hai. Tukionyesha uhai katika imani yetu kwa kuwapenda wenzetu, kwa kuwasamehe, kuwahurumia, kwa kuwa watu wa amani, kwa kuwa wakarimu, tutadhihirisha kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Kristo. Tunamwamini Kristo na tunaishi imani yetu, na kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Tutakuwa tunaishi kile ambacho Kristo amefundisha, kushika sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Katika somo la Injili tumesikia Yesu akijiita yeye ni mzabibu wa kweli na sisi ni matawi, na anatualika tuungane naye ili tuendelee kuzaa matunda, kama vile ambavyo mzabibu na matawi yake yanavyokuwa na umoja na kuzaa matunda bora. Tunaposoma katika Agano la Kale, tunasikia Waisraeli wanaitwa mzabibu. Taifa la Israeli linaitwa mzabibu, na Mungu ndiye mtunzaji wake, ndiye mkulima wa shamba la mzabibu. Naweza kusoma toka Zaburi ya 80 aya 9 hadi ya 16, na kitabu cha nabii Yeremia sura ya 2 aya 21, na kitabu cha nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 7, na kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 15 aya ya kwanza ya 10 aya ya kwanza hadi ya 8, na kitabu hicho cha Ezekieli sura ya 17 aya ya 5 hadi ya 10, na kitabu hicho hicho cha Ezekieli sura ya 19 aya ya 10 hadi 14, na kitabu cha nabii Hosea sura ya 10 aya ya kwanza. Vifungu hivyo vinaelezea taifa la Israeli
kama mzabibu ambao Mungu aliupanda katika nchi ya Kanani, akawafukuza mataifa mengine. Hivyo Mungu alitegemea taifa hilo litoe matunda mazuri, matunda yenye kupendeza. Lakini Israeli kama mzabibu hawakuzaa matunda mema. Kama mzabibu ulizaa, ulitoa zabibu zilizochacha, zabibu ambazo hazifai. Na Mungu anasema mzabibu huo unapaswa kuunguzwa. Kusoma Ezekieli sura ile ya 15, napaswa kuchomwa moto kwa sababu haufai. Waisraeli walikosa uaminifu kwa Mungu, walikengeuka, waliacha sheria na amri za Mwenyezi Mungu, waliacha ibada ya kweli kwa Mungu, wakageukia ibada za kipagani, waliabudu miungu wengine, na wakategemea nguvu za kibinadamu, wakategemea mataifa ya kigeni. Hivyo walimwasi, walitenda maovu, na ndio maana Mungu akawaadhibu, akawaacha waende utumwani ambako waliteseka, walitumikishwa kazi ngumu, walidhulumiwa kwa sababu ya dhambi. Hivyo hawakufaa tena kwa sababu walikosa uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini leo hii tumesikia Yesu akijiita mzabibu wa kweli. Maanake kwamba Yesu anachukua nafasi ya taifa la Israeli ambao walikosa uaminifu. Hivyo yeye ni mzabibu ulio bora, naotoa zabibu nzuri. Hivyo basi anatuambia ili tuweze kuzaa tunahitaji kuungana naye, kama vile mzabibu na matawi yalivyo na muungano. Maana matawi hupata chakula kupitia shina kuu la mzabibu, hupata chakula kutoka ardhini, hupata madini. Hivyo akijitenga hayawezi yakazaa. Hivyo Kristo anatualika tuungane naye, tuendelee kupata neema zake na baraka zake, tuendelee kuwepo katika uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Hivyo uhusiano wetu unapaswa uwe wa karibu sana na Yesu. Na Yesu anasema kwamba tawi lisilozaa ulisafisha lipate kuzaa, na tawi lile ambalo halifai ulikata kabisa, kama vile ambavyo mkulima anavyosafisha matawi ya mzabibu, anavyopugoa ili aweze kuzaa matunda bora. Hivyo mzabibu huhangaika kulea mzabibu matawi ili azidi kuzaa matunda mema, na akiona kuna tawi ambalo halifai basi ulikata, ulitupa. Hivyo basi uhai wetu unategemea Yesu mwenyewe, nguvu yetu inategemea Yesu. Hivyo ili tuweze kuendelea katika
safari ya kumtumikia, tunapaswa kuendelea kuwa naye. Hivyo basi tunaalikwa na sisi tuondokane na yale ambayo pengine yanakuwa kikwazo, yanatufanya tujitenge na Kristo. Hivyo na sisi basi tunahitaji kusafishwa, utakaso, kama vile ambavyo matawi yanavyosafishwa, yanavyopugulewa, yaendelee kukua na kuzaa. Na sisi pia tunahitaji kusafishwa na kutakaswa ili tuendelee kukua na kuzaa matunda mema, matunda ya haki, matunda ya amani, matunda ya upendo na furaha, matunda ya msamaha. Hivyo tunahitaji kudhibiti na kutawala maelekeo yetu mabaya, mazoea mabaya, tabia mbaya. Na pengine basi katika kusafishwa tutaumia katika kusafishwa, kuacha mabaya. Pengine mambo ambayo tuliyazoea, tumeyafanya kuwa sehemu ya maisha yetu, pengine inakuwa ngumu kuyaacha. Pengine kama mtu ni mlevi, pengine anaweza akapata ugumu kuacha. Kama ni mnywaji wa pombe kupindukia kiasi cha kuharibu mahusiano yake na Mungu na binadamu, pengine inaweza kuwa ngumu. Pengine hata mtumiaji wa madawa ya kulevya, pengine inawawia vigumu watu walio katika hali hiyo kuacha, na napata maumivu. Hivyo hata katika kuacha dhambi, pengine tuna kuumia kuacha dhambi zile ambazo tumezizoea. Hivyo kuna kuumia, lakini haina budi kufanya hivyo ili tutakaswe, tubaki na muungano na Kristo. Hivyo basi ili tuendelee kubaki kuwa na muungano na Kristo, hatuna budi kuiishi imani yetu, kuifanya hai kwa kuiweka katika matendo, kwamba kile ambacho tunakiamini ndani ya mioyo yetu na kukikiri na kukiungama kwa midomo yetu, basi tunapaswa tukiweke katika matendo. Lakini tunaweza kuendelea kubaki ndani ya Kristo naye akawa ndani yetu, hasa tukijengea mazoea ya kuwa watu wa sala, sala za binafsi na sala za pamoja na wenzetu, lakini pia kwa kushiriki masakramenti kama Ekaristi takatifu na sakramenti ya upatanisho. Yesu alifundisha kwamba yeye ni mkate wa uzima, kwamba ili mtu aendelee kuwa na uzima wa kimungu ndani mwake, hana budi kushiriki mwili na damu yake. Hivyo sisi huwa tunamshiriki Yesu, nashiriki mwili na damu yake katika sakramenti ya Ekaristi. Hivyo basi na sisi tutaendelea kuwa na muungano naye na kubaki ndani yake kama tutashiriki sakramenti ya Ekaristi, lakini kama tutaishi maisha ya kisakramenti, maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, maisha yanayotoa ushuhuda juu ya Kristo mfufuka, maisha ambayo yatawavuta watu wengine kwa Kristo ili nao waweze kuungana na Kristo aliye mzabibu wa kweli, na Kristo akae ndani yao awagawie neema zake, ili baada ya maisha haya basi waweze kupata uzima wa milele.
wapate tuzo la utukufu ambalo Mwenyezi Mungu amewahidia wale wote wanaomwamini, wale wote wanaomfuata na kumtumikia mwanaye Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.